السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في النبيين وصل على سيدنا محمد في المرسلين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون ila akhir alayat. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kwa siku nyingine tumeweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake wakati mtukufu kama huu baina ya kubaila ya salati al-isha. Tumwombeni Mwenyezi Mungu insha Allah ayajalie haya tunayoyafanya yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ndugu zangu Waislamu, jana yaliyokatazwa katika sheria tulikuwa tukizungumza masala ya unafiq na wanafiq. Leo katika masala yaliyokatazwa katika sheria tutazungumza masala ya ria. Ria ni ile hali ya mtu kufanya ibada kwa ajili ya kuwaonyesha watu wengine. Mtu yuwaswali, yuwasoma Qur'ani, yuwatoa sadaka, yuwasaidia watu, lakini hayo yote yuwafanya kwa ajili ya kuwaonyesha watu wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yusema katika suratul Nisa'i aya 142 kuwahusu wanafiq: innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum, hakika wanafiq wanamhadaa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu yuwalipa kwa uhadazi wao. Wa idha qamu ila salati, nazama wanaposimama kwenda katika ibada ya swala, qamu kusala, kusimama hali ya kuwa ni wavivu, yurauna nnasa, wanawaonyesha watu, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, na hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo. Aya hii ndugu zangu tulifasiri jana wakati tukiwazungumza wanafiki. Tulisema miongoni mwa sifa za wanafiki ni wakiingia katika ibada ya swala basi husimama hali ya kuwa ni wavivu. Lengo lao kubwa ni ria, ni kuonyesha watu kuwa wao wako katika swala na hawana dhikri isipokuwa kidogo. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema Bismillahir Rahmanir Rahim, fawailul lilmusallin,
adhabu kali ni ya wenye kuswali, alladhina, wale ambao, hum wao, an salatihim, na swala yao, sahun, ni wenye kughafilika, alladhina, ambao, hum wao, yurauna, wanaonyesha watu, wayamnauna almaun, na wanazuia vyombo vya nyumbani. Hii ni katika suratul Maun. Katika suratul Baqara 264 pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewazungumza watu wenye kufanya ria. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, la tubtilu sadaqatikum, musibatilishe sadaqa zenu, bilmanni, wa kusimulia, wal adha, na udhia, kalladhi, kama yule ambaye, yunfiqu malahu, yuwatoa mali yake, ria annasi, kwa ajili ya kuwaonyesha watu, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, na wala hamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, mpaka mwisho wa aya. Katika Suratun Nisa aya 38 vile vile Mwenyezi Mungu amezungumza kuhusu watu wanaofanya amal kwa ajili ya kuwaonyesha watu, walladhina yunfiquna amwalahum, na wale wanaotoa mali zao, ria annasi, kwa ajili ya kuwaonyesha watu, wala yu'minuna billahi, hawamwamini Mwenyezi Mungu, wala bil yawmil akhir, wala hawaiamini siku ya mwisho. Ndugu zangu, aya ni nyingi zinazokataza ria, na ziko hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka ibada yoyote ambayo mwanadamu ataifanya, ibada hiyo aifanye kwa ikhlas. Katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu yuwataka, hataki kushirikishwa katika ibada na mja wake. Mwenyezi Mungu yuwataka unapotoa mali yako uitoe kwa ajili yake. Watu wakisifu wasisifu, lakini wewe utoe kwa ajili yake. Unapoingia katika swala uswali kwa ajili yake. Watu wasifu watukane, wewe swali kwa ajili yake. Unaposaidia mahali popote au lolote unalolifanya, walifanya si kwa sababu ya watu, ni kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe radhi na wewe katika yale ambayo wayafanya. Sasa ria, ndugu zangu, ni mtu yuwafanya, lakini si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ria ni mtu yuwafanya kwa sababu ya kuwaonyesha watu. Amekuja msikitini yuwaswali si kwa sababu ya Allah, ni kwa sababu watu wamuone kuwa yuwaswali. Hii ndiyo ria. Amesaidia, amekwenda mahali amesaidia, si kwa sababu ataka kusaidia sana, ni kwa sababu ataka watu wamsifu kuwa yeye ni mtu wa kusaidia. Lolote alifanyalo lazima atie watu katikati, ili watu wapate kuona jambo kama lile. Yeye ni mtu hayafanyi mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii ndugu zangu ndiyo ria. Katika hadithi ya kwanza imepokewa na Sayyidina Abu Huraira radhiallahu anhu, asema sami'tu Rasulallahi, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakul, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ana mimi aghna shurakai, ni mkwasi zaidi ya washirika, ani shirki, na kushirikishwa. Man amila amalan, yoyote atakayefanya amal, asharaka fihi ma'i, ameshirikisha pa katika amali hiyo pamoja na mimi, ghairi, nisiyekuwa mimi, taraktuhu wa shirkahu, nitaiacha hiyo amali na vile vile yeye na mshirika wake. Unaposwali kwa sababu kuna mtu hapo ataka akuone,
hapa msikitini, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakwambia yule uliyekuwa ukiswali kwa ajili yake, nenda akakulipe. Na ilhali siku hiyo watu wote wangoja kulipwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wale waliokuwa wakifanya amali kwa sababu za watu, Mwenyezi Mungu atawaambia nendeni mkalipwe na wale ambao mlikuwa mkifanya amali kwa ajili yao. Katika hadithi ya Mahmud ibn Labid radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna akhwafa ma, hakika kiogopeshacho zaidi ambacho, akhafu alaikum, na kichelea juu yenu, ashirku al-asghar, ni shirki ndogo, arriyau, riya. Yaqulu Allahu yawma al-qiyama, atasema Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, idha jaza an-nasa bi'amalihim, Mwenyezi Mungu akiwalipa watu kwa amali zao, atawaambia wenye kufanya ria, idhhabu, nendeni, ila alladhina, kuwaendea wale ambao kuntum turauna fi dunya, mulikuwa mkiwaonyesha katika dunia, fandhuru, muangalie, hal tajiduna indahum jazaa, je mutapata kwa wao malipo. Hii ndugu zangu, kadhalika katika hadithi zinazoonyesha ubaya wa mtu kufanya amal si kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili fulani aone, na ni kwa ajili watu wasifu mtu kama huyu. Na hadithi ndugu zangu ziko nyingi. Katika hadithi ya Rubayh ibn Abdurrahman ibn Abi Sa'id al-Khudri an abihi an jaddihi qala, amesema kharaja alaina Rasulullah, mtume alitutokea sallallahu alayhi wa sallam, wa nahnu natadhakaru al-masiha, na sisi twakumbushana kuhusu Masih ad-Dajjal. Faqala, mtume akasema, ala ukhbirukum, je siwapi habari, bima, kwa kitu ambacho, huwa akhwafu alaikum, na kiogopea zaidi juu yenu, min al-Masih ad-Dajjal. Faqulna, tukasema, bala ya Rasulullah. Faqala, mtume akasema, ashirku al-khafiyyu, ni shirki iliyojificha, ayakuma ar-rajulu, asimame mtu, yusalli, aswali, fayuzayyinu salatahu, akaipamba swala yake, lima yara min nadhari rajulin, kwa kile anachokiona kutokamana na mtu kumwangalia. Hii hadithi, huyu sahaba asema, siku moja tumeketi tumzungumza Masihu Dajjal, tumzungumza Masihu Dajjal. Asema ghafla mtume akatokea nyumbani. Mtume alipokuja akatuona, akatuuliza mwazungumza nini? Tukamwambia mtume tumzungumza Masihu Dajjal. Mtume akamwambia masahaba, mimi namuogopa, mimi kuna kitu nakiogopa zaidi kuliko hata Masihu Dajjal. Wakamuuliza mtume, kitu gani? Mtume akasema, naiogopa shirki iliyojificha. Shirki iliyojificha ni ipi? Mtume akamwambia, ni mtu asimame yuwaswali, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, ile swala aiswali vizuri kwa sababu kuna mtu yuamwangalia. Yeye waswali vizuri si kwa sababu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, pengine waswali vizuri kule nyuma kuna tajiri fulani anketi wa kuangalia. Sasa siku hiyo waswali kwa unyenyekevu, na sauti waitengeza, kwa sababu pengine ukimaliza kuswali kuna bahasha, kuna vitu kama hivi. Ala kulli hal, ndugu zangu watukufu Waislamu, hii ndio hali itakavyokuwa siku ya Kiyama. Lakini hadithi kubwa zaidi katika masala ya ria, hadithi kubwa zaidi ambayo tumewahi kuizungumza katika hutuba za Ijumaa, ni hii hadithi ya Abu Huraira ambayo tutaisoma hivi sasa. Abu Huraira asema, inna awwala an-nasi yuqda yawma al-qiyama, mtu wa kwanza siku ya Kiyama atakayehukumiwa. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu akitukusanya sote, wa mwanzo mpaka wa mwisho,
wa mwanzo Nabii Adam mpaka wa mwisho watakaokuja baada yetu, Mwenyezi Mungu sote atatukusanya katika uwanja mmoja, kisha Mwenyezi Mungu atatuacha. Mwenyezi Mungu hatoshughulika na yoyote. Kikubwa atakachokifanya Mwenyezi Mungu wakati huo, atakuwa akituuliza tu, atakuwa akituuliza ni nani mfalme leo? Leo mfalme ni nani? Mwenyezi Mungu akituuliza kwa ile hali dhiki ambazo tutakuwa tunazo siku hizo, hakuna awezaye kujibu. Mwenyezi Mungu atauliza, limanil mulku leo, ufalme leo ni wa nani? Duniani mlikuwa na wafalme, lakini hivi leo nani mfalme? Watu wote kimya. Mwenyezi Mungu akituangalia, hakuna mwenye kujibu, atakuwa akijibu yeye mwenyewe akisema, lillahi alwahidil qahhar, ufalme leo ni wangu peke yangu, hakuna mwingine. Tutasimama ndugu zangu katika hali hii kwa muda mrefu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataanza kutuhisabu. Katika kuhisabiwa, hii hadithi ya Sayyidina Abu Huraira yazungumza kwamba mtu wa kwanza atakayeitwa na Mwenyezi Mungu akahesabiwe, yani aulizwe, ulifanya nini, tulikupa hichi, ukafanya nini? Abu Huraira asema mtu wa kwanza atakayeitwa ni rajulun istashhada, ni mtu aliyekwenda katika jihadi akapigana mpaka akafa hali ya kuwa ni shahidi. Na mwajua daraja za mtu kufa shahidi, daraja za mtu kufa shahidi hazina kipimo, ni daraja nyingi ajabu. Tosheka tu kwamba mtu akifa shahidi kule kaburini mwili wake haugusi, miaka na miaka kaburini mwili wake haugusi. Jabir ibn Abdullah al-Ansari, babake ambaye ni Abdullah al-Ansari, aliguliwa katika vita vya Uhud, na waliouliwa katika vita vya Uhud walizikwa pale pale katika uwanja. Kuna mahali Mtume aliainisha kukachimbwa, wakazikwa maswahaba wa Mtume. Baada ya miaka 40, baada ya miaka 40 kukaingia zimba. Nafikiri tunajua wakisema zimba mafuriko. Kukaingia mafuriko, ikawa yale makaburi yote ya wale watu wa Uhud yamefunikwa na maji. Jabir amelala akamuota babake usiku wa kwanza. Babake amwambia, mwanangu, njoo unitoe hapa, haya maji mimi yaniudhi, njoo unitoe unipeleke mahali ambapo hakuna maji. Sayyiduna Jabir ibn Abdullah ile ndoto hakuifanyia kazi mara ya kwanza, akamuota tena babake. Alipomuota mara ya tatu, akenda akarekebisha, akachimba, akamtoa babake vile vile alivyozikwa, mpaka zile nguo zake, ile damu ilivyokuwa, yani amemtoa babake ni kama amezikwa leo asubuhi. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Sasa Mtume asema mtu wa kwanza atakayeitwa siku ya Kiyama kwenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye amekufa shahidi. Huyu bwana akienda mbele ya Mwenyezi Mungu, fa'arrafahu ni'amahu, Mwenyezi Mungu atamjulisha neema zake. Nilikupa neema fulani, naam, ulinipa ya Rabbi. Nilikupa neema ya kujua kupigana, naam, ulinipa. Nilikupa neema ya nguvu, naam. Kisha Mwenyezi Mungu atamuuliza, fama amilta fiha, katika hizi neema zote ambazo nilikupa ulizifanya nini? Yule bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, qataltu fika hatta stashhadtu, kwa zile nguvu ulizonipa na ule ushujaa ulionipa
nilipigana mimi mpaka nikafa hali ya kuwa ni shahidi. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabta, wewe ni mrongo, wazungumza urongo mbele yangu. Walakinnaka qatalta li an yuqala jari'un, ulipigana kwa sababu watu wakuite shujaa. Yani wewe katika jihadi ulikuwa wapigana si kwa ajili ya Allah, wapigana watu waseme fulani mashaallah mashaallah, fulani ni shujaa jamani, akishika upanga. Sivyo wanavyo, lengo lako ilikuwa ni hilo. Mwenyezi Mungu atamwambia faqad qila, basi watu walikuwa wakikusifu wakisema wewe ni shujaa, kisha Mwenyezi Mungu atawaamrisha malaika watamkokota wampeleke motoni. Hasa ndugu zangu, kufa shahidi ni kitu kizuri, lakini mtu akifa shahidi si kwa ajili ya Allah ataingia motoni. Shahid ili awe mtu wa peponi ni lazima afe kwa ajili ya Allah peke yake. Huyu ni mtu wa kwanza. Mtume akasema wa rajulun ta'allama al-ilma, mtu wa pili atakayeelewa mbele ya Mwenyezi Mungu ni mtu amesoma. Mwenyezi Mungu alijalia ubongo wake mzuri kushika, kwa sababu ndugu zangu tunajua sote kwamba sote tunakwenda madrasa, sote hapa alhamdulillah tunakwenda madrasa, lakini haina maana ya kwamba kila ende madrasa lazima awe mwalimu, lazima awe shekhi. Wengine huenda madrasa wakajua furudhul wudhui, wengine huenda madrasa wakajua kusoma alif be, wengine huenda madrasa Mwenyezi Mungu akawa amewapa mabongo ya kuelewa masomo ili baadaye na wao wawe walimu. Hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukran, jazakumullahu khair. Ataletwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa ilmu. Mwenyezi Mungu fa'arafahu ni'amahu, Mwenyezi Mungu atamjulisha neema zake. Mwenyezi Mungu atamwambia nilikupa akili kali, chochote ukisomacho chaingia kwenye akili, masala ukiyasoma ushayaelewa. Nilikupa uzuri wa kuzungumza, ukiwabainisha watu wakufahamu. Mwenyezi Mungu ataeleza zile neema alizompa, kisha Mwenyezi Mungu atamwambia fama amilta fiha, neema hizi ambazo nimekupa, akili kali, kujua kusoma, ilmu nyingi kifuani, hii ilmu ulitumia vipi? Yule bwana atamwambia Mwenyezi Mungu ta'allamtu al-ilma, nilijifundisha ilmu, wa 'allamtuhu, nikaifundisha, wa qara'tu fika al-Qur'ana, nikasoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabta, wazungumza urongo, walakinnaka ta'allamta al-ilma liyuqala 'alim, wewe wakati wasoma ile ilmu lengo lako wataka watu wakusifu waseme fulani ni mwanachuoni. Wa qara'ta al-Qur'ana liyuqala huwa qari'un, ulisoma Qur'ani ili watu waseme fulani yajua kusoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu atamwambia faqad qila, basi watu walikuwa wakikusifu kule duniani, wataitwa malaika wamkokote wampeleke motoni. Ilmu. Na ndugu zangu, hakuna kitu kitukufu kama Mwenyezi Mungu kukupa ilmu. Mwenyezi Mungu akikupa ilmu, wewe ushatononoka, wewe ushasuudika fi dunia wal akhirah. Lakini ilmu hii pamoja na kuwa ni tunu, ni zawadi Mwenyezi Mungu humpa mja wake, ikiwa ilmu hii haikuambatana na ikhlas, ikiwa ilmu hii haikuwa ni kwa ajili ya Allah, ilmu hii itakuwa ni sababu ya mtu kwenda motoni. Kisha Mtume akamzungumza mtu wa tatu wa mwisho. Mtume asema wa rajulun wassa Allahu alayhi, kutaletwa mtu Mwenyezi Mungu amemkundulia, Mwenyezi Mungu amempa utajiri. Kuna watu Mwenyezi Mungu amejalia mikono yao ni mikono ya biashara, hata akiuza mawe atatajirika. Wenzake wauza mawe wapata riziki ya kula, yeye akiuza mawe atakuwa tajiri. Mwenyezi Mungu amejalia kama alivyojalia kuna watu wakisoma huelewa, na hivyo Mwenyezi Mungu amejalia kuna watu hii mikono yao amejalia ni mikono ya kuhesabu pesa. Yeye ni mtu Mwenyezi Mungu amemjalia. Katika masahaba kuna sahaba mmoja alikuwa akiitwa Abu Qilaba al-Ansari. Abu Qilaba ni sahaba
chochote atakachouza yeye atapata pesa chochote. Na ni Mtume alimwombea dua. Mtume alikuwa imefika Idi ya mfungo 3 atakuchinja. Mtume akampa Abu Kilaba, akampa dinari 2, akamwambia nenda sokoni ukaniletee mbuzi kondoo mmoja. Na Mtume yajua kule sokoni kondoo mmoja au dinari ngapi? 2. Kwa ajili Mtume atakakuchinja ni udhiya. Abu Kilaba ni mtu aliyekuwa kuzungumza. Alipoingia sokoni akabageni, kapata kondoo mzuri, akabageni mpaka akamtoa na dinari 1. Akarudi kwa Mtume, akampa Mtume kondoo huyu na dinari yako hii. Kama ni sisi siku hizi hiyo dinari ishazikwa. Kama ni sisi kwa wakati wetu hii dinari 1 hii, kwa sababu Mtume yuwajua kondoo mmoja dinari ngapi? 2. Sasa huyu bwana amekwenda akabageni akatoa kondoo mmoja mzuri kwa dinari ngapi? 1. Akaja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, nimekwenda kule nikabageni kondoo huyu na dinari yako 1 hii, fanyia mambo mengine. Mtume akafurahi. Kisha Mtume akainua mikono akamwombea dua, ya Rabbi, mfungulie huyu katika biashara. Katika hadithi yasema huyu bwana alikuwa hataki kusanya mchanga hapo nje hapo. Akakusanya mchanga tu, akasema na uuza atapata senti. Hata kama wewe utaudharau, utauona hauna maana, atakuja mtu ule mchanga wa uhitaji, yule bwana atampiga bei, bana huu mchanga na uuza shilingi 30,000, dinari kadhaa, pesa ambayo ni mara 2 ule mchanga. Na yule bwana ataona mbona nimuuzia rais huyu, atachukua kwa sababu ya dua ya Mtume. Sasa ataletwa mtu wa 3, ataulizwa neema. Mwenyezi Mungu atamwambia mikono yako ilikuwa ni mikono ya biashara, ulifanya nini? Yule bwana atamwambia ile mali ulionipa, ma taraktu min sabilin tuhibbu an yunfaqa fiha illa anfaqtu fiha laka, hakuna mahali ambapo pahitaji msaada ila msaada wangu ulifika. Mwenyezi Mungu atamwambia wewe ni mrongo, ulikuwa ukitoa liyuqala jawad, watu waseme fulani mashallah karimu, yuwatoa, malaika wa mkokoto wampeleke motoni. Sasa ndugu zangu, tusiyafanye marefu, lakini ndugu zangu, katika mambo ya kusikitisha ni mwanadamu apate tabu hapa duniani, tusumbuke, tuswali, tufanye lile na hili, kisha mwanadamu huyu aende mbele ya Mwenyezi Mungu, hizi amali kumbe alikuwa akizifanya kwa ajili ya mtu ambaye yeye mwenyewe siku ya Kiyama hawashi hazimi chembele cha Waswahili. Wakati mtu amekuja hapa msikitini waswali kwa sababu fulani amuone, ala sabili mithali, huyo ambaye wataka kuone mbele ya Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe ndio atakakwenda akaonekana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, nasaha kubwa ambayo tutaitoa, tuyafanyeni haya mambo kwa ikhlas. Ukitoa, toa kwa ajili ya ikhlas, si kwa sababu watu waone kwamba watoa. Maana asafi shadidi, siku hizi watu wakitoa mpaka simu zifanye kazi, makamera yafanye kazi siku hizi. Ni jana na mnaangalia, niko katika Facebook naangalia, niko na mwanasiasa mmoja hapo kwa Mombasa, yuko msikiti fulani anakwenda kufungua muadhini, basi mpaka kuwanunulia watu bajia. Wallahi ati wachukua video, halafu kwa katika social media bajia viazi, kitu ambacho hakimshindi yoyote kukila. Mtu aweza akanunua akala mpaka akashiba, aweza akanunua vibichi akapelekewa nyumbani akala mpaka akaviacha. Eti mwanasiasa basi, hata kama wasaidia mtu upigwe picha, bajia, viazi. Lakini kwa sababu wao wamezoea, hawasaidii ila lazima
kamera, ila lazima video, ili watu wapate kuonyeshwa ya kuwa fulani mashallah, mashallah. Wallahi lau ni wakarimu mwendee wewe na yeye tu bana, mimi nina mgonjwa wangu hospitali wataikana 100,000, mimi nina kadhaa, nenda wewe na yeye ofisini uangalie kama atakusaidia. Lakini kwa sababu watu watafuta ile shuhura mbele za watu, mimi ndugu zangu niwaulize, mwanasiasa gani siku hizi akitembea hatembei na kupiga picha? Mwanasiasa gani? Kila mwanasiasa hapa msikitini, hii ndio Ramadhani na kura ni mwaka ujao 2027, si ndio? Tutaona vituko kuanzia sasa mpaka 2027, tutaona vituko. Wanasiasa watatuita, watatupa chakula, watatupa pesa, watakuja tupige mapicha na wao, watakuwa na marafiki. Yote haya tutayaona. Lakini ndugu zangu, ni mwanasiasa gani ambaye utamuona yuenda mahali kando yake hakuna mpiga picha, hakuna mtu ambaye kwamba ambeba kamera? Ikiwa lengo ni kusaidia, kwa nini husaidii mpaka watu waone? Hiyo ndio ria. Sasa hiyo ndio ria. Wataka kusaidia, fanya kama hadithi ya Mtume. Mtume asema, wa rajulun tasaddaqa biyaminihi fa akhfaha hatta la ta'lama shimalu. Mtu ametoa sadaka kwa mkono wa kulia, ameificha mpaka mkono wa kushoto. Ukiulizwa mkono wa kulia utoa nini, haujui mkono wa kulia. Yani ndivyo namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapotaka. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumuombeeni Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi katika mambo yetu. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu aondoe sheria katika mioyo zetu. Tumuombeeni Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.